Mimi naitwa Peter Salasia. Najua wengi mnanionanga tu kwa mitandao, leo mmeniona live. Lakini muhimu sana ambayo Mheshimiwa Boko Milema amesema ya kwamba the county governments must work. Na kuwork kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria in a layman's language ya kwamba kama tulikuwa na ile 384, mbona tusiwapatie hii 384 billion alafu ile ya juu hiyo tuongeenge kama already there is operation in the process. I think we could have done it the way it's supposed to be, so that other than kusimamisha everything, we make everything to ama sijui ni excuse ya ku ndio ku make sure that ya gomba governors wakue sasa ndio wanafuata mkondo ya serikali kisema hey, na wanasema wanafuata hiyo. Lazima pia tuanze kupatiana independent into the counties. So I want to support Mheshimiwa and maybe Mheshimiwa Mboko Milema. Let us take that one into the committee of budget. Let us allow hiyo 384 nyo nasema. Alafu ingine to negotiate kama already there's operation in the place. Otherwise, mimi nataka kusema tu ya kwamba, sisi tukiwa hapa, tumeona wabunge, wakina Mboko Milema, mulikuwa kule kwa bunge. Wakati president alisema ana cancel maneno ya Dani, mulipiga makofi kama nini? Sasa mimi nashindwa, wakati nyinyi mlikuwa mmenyamaza. Peter Salasia alikuwa anasema na wengine wachache, lakini nyinyi mlikuwa mmenyamaza. Wakati president anasema, nyinyi wote mnaamuka mnapiga makofi. Hii inaonyesha kama sisi wabunge tuko kama kondoo ambayo tumepatia nguvu zetu rais wa Kenya. Uwezi kuwa executive tena uko kwa katika executive uko kwa oversight ambayo ni legislative, and hiyo ndio inafanya wananchi wa bunge, wananchi wa Kenya wanakosa imani na bunge letu la Kenya. And I think we need to go back to the drawing board. Ndio tumesema, and mimi nataka niseme hivi, nataka nishukuru nyinyi wa governor. Juzi nimeona wabunge wetu hapa Western wameenda huko na sisi tukiwa hapa, ule ambaye alitengeneza constitution ya Kenya alijua kwamba mbunge lazima kuwa independent ndio provide oversight to the government. Ndio akaleta maneno ya kera ili mabarabara zifike huko, tukue na shida ifike katika ground. Akasema CDF ikue pale. Ndio mbunge usikuwa unaenda state house kwenda unozo kunyirisi. Na hata ndio miliona kwa bunge ambao walienda huko, mimi sijakuwa pale. Kwa sababu tumesikia stories za rais na kizungu mingi. Ndio mimi nataka niulize wabunge ya kwamba leo tumekuja hapa wakadanganya huyu gavana wetu huyu Baraza. Wakamdanganya wanataka kwenda kutengeneza hii Bukungu Stadium. Wakakuja wakangoa kila kitu, wakaacha kila kitu, wanamwacha kwa aibu. Wametoka hapo, mabarabara zetu zote zilianzishwa na Uhuru Kenyatta ziko hapo. Airstrip yetu hii tulikuwa tunaenda hapo. Ati mapotos kidogo wamekataa, haikuna operation. Tuko na rais, tuko na wabunge. Ati tumeenda consultation. Consultation gani ambayo tunaenda pale? Sasa mimi nataka niseme hivi kama nikiwa hapa Kakamega. Ya kwamba tumechezewa for a very long time. Na mimi nataka niambie viongozi wetu ambao wako hapa, nyinyi mfanyie wananchi kazi. Nataka gavana wewe, gavana Otichilo, shikilia watu wako afika vizuri. Mheshimiwa Baraza, fanyia watu wako kazi vizuri. Kama mimi Peter Salasia nafanya pale. Maneno ya chama inatumia sisi kama mrukenge. Mtu akishakula akishashiba anasahau kila kitu. Ndio leo mimi nataka nitangaze nikiwa hapa ya kwamba hatutaenda kutumiwa na mtu yeyote. Mheshimiwa Baraza, mtu asitue wewe na maneno ati na ODM na nini. Wewe ukifanya kazi yako vizuri, utaenda ndani na mimi nitakushika mkono na utakuwa governor wa Kakamega. Mimi nataka niseme, na nataka niseme hapa nikiwa hapa ya kwamba wewe wakati ulipatiwa nafasi ya kuwa kiongozi huko, umeenda pale ukasahau wananchi, unaanza kusupport maneno ya Dani. Tumetoka hapo maneno ya Dani, unaitisha viongozi wa Luya unaweka pale. Ulikuwa umetupromise sisi utatupatia kiti cha CS wa finance.
Mungu akakupatia, wakakupatia, wakakaka Gen Z. Ukapatiwa. Wakati umepatiwa, umepeperusha, umepeleka huko, umeacha, umepatiwa paranya, fuliza. Alafu utatoka hapa, ukuje kusema, he, he, he. Hakuna. Mara hii nimetangaza msimamo, na nimetangaza hali hatari. Ya kwamba hakuna mlio yote ataenda atatumika hapa. Mheshimiwa baraza fanya kazi, mimi na kuangalia pale. Na mimi nitakushika mkono na utakuwa governor, lakini maneno ya ODM uende nayo pole pole, sitaki ujinga ODM hapa. Otherwise, asanteni sana. Nataka niseme mama,